Habari ya kanisa. Habari ya asubuhi kanisa. Good morning, church. Kwa majina naitwa Christine Musimi kutoka Embakasi. I'm called Christine Musimi from Embakasi. Niko na moyo wa shukrani kwa sababu Mungu ameweza kunipea neema kushuhudia mbele zenu. I'm thankful because God has given me the grace to testify before you. Acha tusome Biblia. We'll read the Bible. Romans chapter 3 verse 23 and 24. Warumi mlango wa 3 mstari wa 23 hadi 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tusome pia Psalms chapter 16 verse 3. We'll also read Psalms Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Tusome Waibrania. We also read Hebrews 10:17. Chapter 10 verse 17. Dhambi zao na uwazi wao sitakumbuka tena kabisa. Niliweza kukutana na hii maandiko mwaka wa 2019. I met these scriptures in the year 2019. Wakati nilipokuwa nimelemewa na mzigo wa dhambi. By then I was really defeated by the burden of sin. Nilikuwa nimezunguka makanisa mingi. I had moved to many churches. Nikuomba msamaha wa dhambi, nikitoa sadaka, nikitoa fungu la kumi. Trying to ask for forgiveness, giving offering and also tithe. Lakini sijawahi pata pumziko katika moyo wangu. But I never found rest in my heart. Huo wakati ndio niliweza kukutana na neema ya Mungu. That time is when I met the grace of God. Wakati hata nilikuwa nimeweza kufukuzwa kazini. That time I had also been sent away from my work. Kama mbwa niliweza kufukuzwa usiku kama saa 2 nilikuwa nafanya usiku na nikaambiwa toka na uende kabisa. I was chased as a dog at 8. Huo wakati nilipoenda nyumbani ndio niliweza kutana na neema ya Mungu hiyo wiki. That week when I was at home is when I met the grace of God. Niliishi maishani mwangu nikijua ya kwamba Romans 3:23 mimi ni mwenye dhambi maishani mwangu yote na hakuna kitu nafaa nilikuwa nafanya ila tu kutubu Mungu aweze kunizamia dhambi. Sikuwa najua jambo lingine lolote. In all my life I lived with Romans chapter 3 verse 23 knowing that I'm supposed to ask for forgiveness because I'm a sinner always. I never knew anything else. Huo wakati ndio niliweza kukutana mgeni wa Good News Mission alikuja kunitembelea katika nyumba yangu. That time someone from Good News Mission visited me in my house. Ndio niliweza kujua ya kwamba mimi niliweza kufanyika kuwa mwenye dhambi si kwa sababu natenda lakini ni kwa sababu niliweza kuzaliwa hivyo kutoka kwa mtu mmoja ambaye aliweza kuniachia hiyo mbegu. I discovered that I became a sinner not because I did something else but because I received the seed of sin from one man, Adam. Romans 5:12 inasema ya kwamba kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa hiyo mauti na mauti ikawafikia watu wote kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Romans chapter 5 verse 12 says that through one man sin entered into the world and so sin all men became sinners and all died. Kwa hivyo niliweza kujua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi si kwa sababu ya kile natenda kizuri au kibaya. I realize I'm a sinner not because of what I do. Lakini ni kupitia mtu mmoja niliweza kufanyika kuwa mwenye dhambi. But through one man I became a sinner. Romans 3:24 inasema ya kwamba niliweza kuhesabiwa haki bure kwa neema ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Romans 3:24 says being justified freely through the grace that is in the Lord Jesus Christ. Kwa hivyo niliweza kujua ya kwamba si kitu nafaa kufanya jinsi niliweza kuingia katika hali ya wenye dhambi ndivyo nafaa kufanywa na mtu mmoja niweze kutoka katika dhambi lakini sio mimi nafaa kufanya kitu chochote. So I discovered that just the way I entered into sin through one man, also there is someone who is supposed to get me out of sin, not by my own works. Abaye ni Yesu aliweza kunihesabia kuwa mwenye haki. And this is Jesus who justified me. Psalm 16:3 nasema ya kwamba
Ulimwenguni kuna watakatifu. Psalms chapter 16 verse 3 says that in the world there are saints. Lakini nilikuwa naishi maisha ya kuwa mwenye dhambi kila wakati. Sikuwa najua chochote kuhusiana na utakatifu ambao Mungu anaweza kupeana. But I lived my life as a sinner, not knowing that there is a holiness that God can give us. Lakini niliweza kuwa na moyo wa shukrani kwa sababu Mungu akiniangalia kutoka juu mbinguni ananiona kama mtakatifu wake. I was so thankful because when God sees me from heaven, he sees me as a righteous person. Si kwa sababu niliweza kufanya kitu chochote, bali ni Mungu aliweza kunifanyia. Not because I did anything, but because God worked for me. Na ananiambia ya kwamba, dhambi zangu na uwazi wangu hataweza kukumbuka tena kabisa. And he says to me that my sins and lawless acts he will remember no more. Dhambi za Christine na uwazi wa Christine hataweza kukumbuka kabisa. Christine's sins and lawless acts he will remember no more. So niko na moyo wa shukrani kwa sababu Mungu aliweza kuniokoa nikiwa katika hali ya mauti. Therefore I'm so thankful because God saved me when I was staring at death. Na akaweza kunieka katika hali ya utakatifu. And he put me into his own holiness. Kwa hivyo mimi sio mwenye dhambi tena, bali mimi ni mtakatifu kupitia njia ya ukombozi ambayo niliweza kupewa na Yesu Kristo. Therefore I'm no longer a sinner, but I'm a holy person, justified person through the holiness, that righteousness that I was given by Jesus Christ. Kutoka huo wakati niliweza kupokea hii ahadi Mwanzo 28. From that time I received this promise, Genesis chapter 28. Verse 15. Mstari wa 15. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka inchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo kufanyia hayo niliyokuambia. So nashukuru Mungu kwa sababu baada ya kunipea wokovu. So I'm thankful to God because after giving me salvation. Ananiahidi ya kwamba hata iwai niacha kila wakati atakuwa pamoja nami. He has promised never to leave me, he will be with me always. Isipokuwa nakutananga na hali. Even though sometimes I meet situations. Lakini niko na moyo wa shukrani kwa sababu niko na kanisa, niko na mtumishi wa Mungu ambaye ananiongoza na ananifunza jinsi ya kuwa na furaha katika maisha yangu. But I'm thankful because I have the church, I have the servant of God who is guiding me and he is teaching me how to live a happy life. Wakati ninapounganika na wandanda na wandugu na kanisa na mtumishi wa Mungu. When I connect with brothers and sisters and servant of God and the church of God. Hakika nakuwa na moyo wa shukrani na nakuwa na furaha katika maisha yangu. Surely I have a thankful heart and happiness in my life. Niko na moyo wa shukrani, nitashuhudia mpaka hapo. I'm so thankful, I'll testify up to there.